Good morning. Aha, ni doka. Nadile muke anu by the way. I'm not happy. Cause there are some people. Watu, wakona vierere sana. Wakati nimekuwa na huku Moranga nikichukua ma video, hakuna msi alikuwa ananiambia Moni, hey, I have a job, naweza kuitia job ufanye. Kazi yenu ni vierere. Mnadhani nimeimbia wasanii wangapi wa gospel? Enda kwa song za Karango. Kuna song niliimbia Karango. Na si sahi, na si ati nimemwimbia kwa zalikuwa fame. Da dance da roe boy ni ala to dance le nao neira. Ona ikomito ti ale hiro. Ata ten bob. Tulijitolea, tukaenda tukashoot hiyo ngoma, tukaimba, tukadance. Ona ikomi, my friend. Na adore, menua menua pa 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 pa. Nime dance ya wasani wengi wa gospel. Tunajuana na wao. Niate mada idetie. Moe igeina. I have my own songs. Moe no nyine. No dance na no jike maudu mangi. But mada idetie ya. Mi nimepata chance ya kuitwa na uyo CEO, Mr. Kero. Thank you sir kwa kunipea hiyo chance. And the other members. Wagari wage theji. Dikeikarisa and the other. Nyi mekuja na vierere vienu. Hey, kwa nini meimba sijui nini? Murare kwa mutagira heta wera. Nurare na kanitha yake, araje taji nile gospel. Oh, do you think people I can't sing? No, nile gospel. I have my own songs. Gospel. Kama unataka nyimbo za gospel, oka gohe. Free. Diko kule hiyo naki. Gohe oine. But they don't have that chance. Na juu nimepata chance ya kuimba mahali nimeitwa. I have to. Either you like it or not. Sitaki kujua utasema nini. Dronili kani ya Akorino kana whoever. I don't care. Na alia matari ya Akorino bado makituhoka. Nua hapo papapapapapa. Kiherehere. Agiona matiri ma comment video inishi ya kwa. Na hiyo ni malale hile menua. Paa. Anganeweka hatia. Na wako rohe na kanithaya kujabithie. Otigane na yo. Uhige. Digoka. Nike mwada kuhige na modo kerea orimu. Kurehele modo orimu. Mutira wanagi ya bere yo. Leuni hede munagi ile tonua. Ma advisor. Urata alao. Ono kioka ujige kwa kukwa kujiga adhiko sigana. Gapi, utaeza, kanua, uraela toke ina makanitha maigana, ne kanitha sigana, no jeteta kanitha wake nyine, gaga koina, akadeha, no, aroga mie methari goguo, magoroma seo maki, aroga me, auwee dago, itile kanitha wako keina, kikuleha, ama, kanane kuwana motaro nata itagina, gospel, joe mono, Lakini zima nisaidi aje. Ito ni dadhi ojei. Kado le kire. Ado setiko ono kama kama hone kete. Na mako ma yore teko. Na kanitha hivye ige. Kana kira fugo tithi yaone adoa honoku. Utithi yaone adoa madhia kanitha. Utithi tikithi yake tago. Kaya dotasi otari omara adhimete. Ne gai osio omara adhimete makagia ginye ilafu isio nene. Wena kenua gea kudore anything. No kenua wena kio hau. Asio mana adhimeto ne gai. Ti goma. Todo goma dali kedogi yake. Asio mana adhimeto ne gai. Na wena kenua gea kue. Uriedo kwa krab. Hezo hiya modora le nyue. Noro nire genyua. Nikio na gono noko nyue. Hena yanku. Jite. Kana jite kuka na nyue. Muti tika ya wokana majajis. Majaji. Ukufa. Dare vye nyinako. Kuhuraji teta diraga goka. Oe. Ni mataro maku ikare na moga atarasi ya nasi ya kukuru ini. Naregyo na dole muana. Ni olegea. Umenye luwa muana. Na umenye huwetha besa. Sia muana. Dile uga siya kusia wekira tukungo tutu wakutu tatu. We. Nye doka dare. Dato ila moranga. Jo waka video. More ila. Ala moe. Gotire. Ona bole liya moe.
irokire na kanwa taratara. I have my friends. I have a friend. Sarah, thank you mama. Todo wajirire dikane nda guthikiria mataro ma andu. Musene guku na gutiri undu manandeithia. Sarah, I salute you mama. Mataro ma andu ni matuma mundu ahuke. Andu mekuga ati, andu mekuga ati ni kuri ori yakwa. I don't care. Gikire baga ko gitiga kugie ni thirito yakwa na ngai niyo ya bata ti thirito yakwa na andu dukaha make andu megukwendaha andu maragwenda magwike atia ni magikuhe ginya second imwe ya riero guo na koro ni angiri wingiri mukuo no thondo ni ngai nitanionanga mukunya na mumake tonua agiona matire ma comment video ini yako no yo ni marare na courage. Eh, kwa nini? Sisi utoe kiremba. Hena ya kujo hete. Na kwa nini wewajo hile uki orute. Nye ikido hile na gitumi. A big reason. Na digeruta. Haya, for your information, I can't. Ndili ukademu wa story. Kanitha. Higa, siyo yete kwa kanitha ine. Higa. No matigia lelio todume na abesa. Maume kanitha. Moti tokirie ni ate totoi mwato ona tukirugama mundu akirugama na maguru make ari ndiga kurugama ndi kanitha ri ni mambose nya tumeona my friend afu mundu aroka kunjuria ati kwa nini ukaenda kuimba huko no ajitete gwa kungoinera undehe ndiraga guka muna kuanga na hizo nini but hawezi ita mtu kwa platform yako akuje aimbe todo ni moni nyinyi na ndirenda kumuriha. Niyo hate osio dekire kuinira karangu na ona dangituri ho na ngika ati niguo ngeni andu ati ndira dance le rubora gospel kuina ro anda asiro jese ga tukura andihe nyinuke gatwarire mwana wakwa mutu jito ne Joyce wa mama jito ne Joy wa masari jito ne wajiru wa waya ati ne nguthie ndimaindire ma andu nyinuke nyinukie mutu wakwa. Not in jet the moinia hawa gospero. Gide ni gede ni hit your morimo. Joke on a comedy correho. Daddy Kurarira. No, ne don't know a TV in the moanyona. E kayet go nekaina vegamono. No motio, eh? Dagera kiriatia. Canada turuatia. Nequa unegozie. Do you kind of more than you shoot in you? Cano, tonua moena to go pa. What they shoot in a donare who need to make a fiacu na donareho. Kana wathi wali ho magana meri ta muwana damwira na jokere ringi ni mataro maku oikare namo na uje ni mukunyona ta goina ni kire kirauma ho yes ni dauma re daina dagi stage daina kire kirauma ho nie nyinuke simple no mataro manyu muikare namo completely no ryo kugeria. Kama uko na nguvu ya kuni address guje kuniambia timoni sijui nini. Okio nyitete besa. Tiga kinyeo uje. Utike kenua. Ufunge uo mdomo wako. Kama unataka nisiende hiyo uje. Ukuje kama umeshika pesa unilete. Jikarage nyoba. Dehi gire tatazi rugire. Yes. Na mdo kwa kuwania device ire. Yo nguvu unatoa wapi my friend. Uragete kongira lirendale muranganeke. Kanua monua. Yo keho tanie. Rikana mataro maku. Ni matira daithia. Haini saidia cha kidogo. Mataro maso maku na dige mekira dhani die. Dige kia. Maudu mako mati yako gie. Nye dikowe. Nye wanyu. Onakawa bebito ura daithia naki. Hatari odo ura daithia. Ura jira ura Diko e dojo e tunauliza na nini? My own business. Na kama uko na nguvu, just face me. Kuja mimi wewe mwenyewe, uniambie moni acha. Todo de waku, kaa de wanyu. People they have to mind their own business. Sija fraya. Na moko nyonaga ujei. Dilatera. Siha, ayye bana. Digi agovi.